Tu veux me partager direct à nous, s'il vous plaît. Donc, et direct à nous, si fanya un rejet, harmonaha d'ici kao, si a fanya banon gomtsani, gomtsana plutôt. Beina ya itien de kao shijiri. Na shirongo wa banu gomtsana. Ama wakati huo waka manama mtibawano. Ikao hafanya kusudi. Hantowa harumaye dira. Aizu na kapta hanabe. Hantongeza tamba mirongo. Midiro. Ikao mja paro ya mbabano. Abu ha handani gamtsaho wangu ikao wakao nishilia banu gomtsana. Wanishwa mihi e makaulu na yamba. Shanda uo uo. Haukaya titoa makaulu ya kitoto na nja na dea. Njahe ya netobia iyo. Shimu nada muwai hamerite ni mambie. Zeno kweka utizamba. Ika ontu regrete kuna mambiazo wakatenga utima. Nande mne jana upara sultwani Abdillahi. Mtu regrete, ena mne kaundu na mambia. Shanda ni makauni shilia, nda nini mtahauni somaha, pisku tika na objektif ya nongo na kahanza zambi. Shaye ye mtu regrete hata pisku tijua izo na kahamba, na minga mifier ni izo na mambia, ntina mba regreto kawionzi. Donc, hautahana nisi, mahadisi yanu mahadisi kao yati ya balbala harima umji ombeni ima katirulo nao yanu tikaptaha ninji Ebanu niwonese ya ukaya vanu nga siharuma siyasa, nga siharuma mbwana ya siyasa. Riwanao na yezi, ikao yezi ya kikatili. Kartu wana na mji itoka uyonzi. Imijia hatu ngeladimuo, riramase bavuni, riwane siyasa. Shariti jeri melange, imijia hatu wano. Nanrabo ikaunga zipangi wao, zeni kiwa wanu, umisonga zidutumi sankodo, baina ya miji, baina ya mabavu, baina ya wanadamu na wanadamu. Tika handa mrejei, harimuya informasyon, ikawa imanama, ikaunga mumtukuzo, en realite, ya itekeleza usikuwa juzi, harimuya safukare za masiu, manama alimu samidio, ikaunga mjuo ya ukaze nungo izo kajatunga ya hamba, shahambiwa na abu hambiwa ni mrumu mbeni. De hadisi ya husu mba ya hatu, ikau bandu ya hatu, mimi nitu mjua kafadhali kwa wanashe wangu. Ya husu kukwa hatu uparo rahma tahaji mgueni miezi mguna mrehemu, ya tunga jimbo, ikaw le jimbo ilo lo mashhur, la jala tsanganiwa, ne hadis, ikaw ndi mwana ama, alimsa milio, ya yamba. Alimsa milio nga mumjuo, ya ukaye mwanadamu, mwanza mastehi. Yeti mtofodabu, yeti mpwasheu, yemru ya hunda malezi. Ame hadisi, hambiwa yonai, vatungwa nongoyo, hambiwa, bahi yeye maskini, imanama, kajaishele ya kabanunge na nanyawambana vanu, nrongo za kusumbeni, vanunga mjuo haji mbae harumembana ino, vanunga mjuo nordini mbae, vanunga mjuo mjomba tusheha, nga mjuo jau, na ni wapare ni wauzise hadisi yu kablia rahane jayamba. Izo, tselewa ka mwanadamu yeudirwa,
abuntina lawa mahosoni mwana mwana ma alimsamilio shaubahanu valiyo yetabu ndi mwana adamu ikawundo yakabalie hadisi yende yambie mwana ashe wangu alimsamilio alimsamilio ajayambe hadisi ka ukajaparo ishia karjaparo yesh kafadhali kuwa na ashe wangu ihusu mndu mtukufu njo subutina be mndu mtukufu hezi tarehe zaya mmjo mbeni mzee wa hatu ikawiye parwa mbore hafunzi ya ukaya mzee wa hatu hafariki kajasaliwa naye ichongeza Dr. Abdul Hakim na Muhammad Asim na mzee Abdul Muhammad ngwa unarankwini ya heze nungu izo ngwa avanje onda unambeni abu izo na kahanza ni wane senda huu mzee wa hatu uo mzee mbore hafunzi yeti nduuza Dr. Abdul Hakim yeti nduuza Muhammad Asim yeti nduuze wa mzee Abdul Muhammad abu kabatsi wakati nga uzima wanadamu wa wajoka kufanya vajansi harima mru ikau kaja wahusu zabili lekafailo kaljaparo jiri mbeni mimi kama ndo nafanya takriban mahamengo mirandaro na mine njaparo shia ihadisiyo harima mjio mbeni ukabafu mru bahi kajasaliwa bahi mbore hafundi imbore hafundi wa imru hindi ikaba kaya wanadamu harumu mjombeni wa utukuza warumi ya zivuza hao hautukuza mjombeni hauanza kabati ya mbore hafundi abunge mwingoni mwa watu watukuza mjombeni hukazi alama zahahi gizo yao harumu mjombeni mwingoni mwa alama ikao tsambiwa no wabeba hangu au wahu wangu kubahanu ikao ngabwela pitali ya baha isho shiwanza shahahi ya shiniku mjombeni ila pitali wahu hakana watoni ya waheno mji. Hakana mahaba ya heno mji. Haina zakafanyiwa. Haka uzifanya. Bato mwisu. Tambi wa hadisi. Ya husu wa italeni. Yoplas ya hea mbeni. Bahiba kahanzaba fanyiwa dala ula mji. Kabajaka ye mbe. Mbe yatu wende ya kutowe mbe. Bahiko. Omji kwa jaka na malivo. Wamni kaplasi mahsusu ya wetzale niyo kanti. Wamambi yo kayande malivo ya hembe. Haka ujuo kanti yao. Eka kati yao. Yehe hante eba kwira hahe yao. Henza ho hahe. Kabati mruo mbeni ya jujusa. Oba hano mbore hafundi ya kanti. Iyo mwengo ni mwetarehi yonesa uka. Uwatinde mruo ya juhufa harumu mjuo mbeni. Ikeka saliziwa. Keta jokiri. Imbore hafundi. Uwa na himba. Ngabu mzee wa hatu. Ika uwori mmono. Nyezi mguna mrehemu. Uparo Ahmad Mboreha. Ya kashef de kanto. Harumwe hamahami. Mwengoni mwa starabu. Waki aswili wakayawu. Hamzalie mwana mshuahahe. Uwa na shahahe. Wa Ahmad Mboreha. Uo wanashi wao bahie mhuu ndiye yazi aya mzee wa hatu ikawu hafariki harumwenti inu mnyezi mwa jubjali kenge harumwembehu uparo Muhammad Zain wa Muhammad Mhose harizalia mtata hatu wajao mnyezi mwa johumrehehu ya mzalio handuza Ahmad Mfahaya sharafa. Kudahoni kurabweni. Ikawa mzazi uu
ndeyandi hayalo olwa ni mzee wa hatu ya farikiwa jauparo Mohamed Chanfiu de grand notable ya kaharmo mjombeni. Iho ndo handu za fundisha ramfa uirambao Ahmad Mfahaya. Hamzalia hoda honiku huyo hamza, hazashe chwadaho mwengoni mwezi chwadaho za kaharmo mjombeni. Mwengoni mwezi mpanga za kaharmo mjombeni harma siyasa. Uparo almarhum Muhammad Malum. Ika uwonde mru ya kaya beramu ya he parti ya mbao mranda ndaina mzee wa hatu Muhammad bin Sharaf. Abu kwezi tika hanzani uonezi ya ukaya mzee mbore hafundi tinde mru ya jofariki ya mwom jombeni ike kasaliwa. Wajau kabati mru ya paruhufa mbeni ike kasaliwa. Uotine mru ya jokosa umjombeni. Hoka ye mru ya, wan, ya wanza, ya wanziza, ya ubama. Ye hanti ze tarizahe harmo mjombeni. Abo kwezi hadisi hamada yinu. Yusikitisha. Hoka manadamu, ngwendo yabali ye hadisi ya ndabu. Ya tuparo jiri harmo mjombeni. Yende ya honde mwana nyasi. Ya mwabiyeyo. E mwana nyasi ya jie ya mbe. Ti ubenza hae. E mwanama. Na mwini kwe sutia hangu pisko kajabenza. Hambi wanrabo. Awe wapeundo. E wapeunde ya kumambie hadisi. Haukawunde ya kanza msisengamani. Omwiso ya jie mane. Na wanaanya wa hefami. Ya mzembori hafunzi. Ya jiamane no mjombeni. Ya jiamane neti ya mahame. Iyo ni mana mimi na kaurejei. Ni onesoka ngasibanu harma siyasa. Karitibanu hasibagu de mijia hatu. Imijia hatu nari preserve. Nari tie barrier. Leomi hajimbaye. Njo jabanu tirendenai. O mjombeni utihamaro. E mwanadamu wae na atakelwa kisiasa. Shariti njie hari manrongo ikau kazi japaro existe kwezi. Watu kufu. Iyo ngiyo halatu nziro. Nga ijo tsongeza itienko odobano. Le jimbo. Le mshaha angu mshiraha matahaji. Nyezi mgu na mrahembo. E hadisi ya kavjabo hinri. Le jimbo hilo litungwa. Ikao ngena ile mwesha hae. Au mjuhu wa hae. Doktor Ali Mohamed Tabibu. Uo mshe wa Nurdini Mbae. Nurdini Mbae. Rilo harumaze mbwana zimu. Nguwa juu wao. Emana mshe hao. Au mshe hatu ya tunga le jimbo hilo. Wakati wa waka problemu mbeni. Itongeza. Mbaya hatu. Fundisha rafa mnyezi mguna mrahemu. Haruhambeni hende batu haloola. Mbaya hatu parwa Abdillahi Msohafu. Haruhambeni hende ngole. Awe jumwa kejakana shila sharafa shahayo. Eko kwa tuu hajaka tunga le jimbo hilo anoseke e jumwa itona sharafa. Itona Abdillahi Msohafu. Shale jimbo hilo kalijahusu upande unu yokanga mundu ya hafa yatu swaliwa. Ya tarehi na yambo inamna ya ladhimu kwezi. Bati mwambia nukaya mjuhu wa hae Ali Mohamed Tabibu wa doktor. Haifanya ngiyo harme profili ya hae. Le jimbo hiyo ni hadisi hiyo. Kamdu manzo ajue na honde Nurdini Mbaye, bawo mshahahe ya mwambie, ngujue tarehi yako ya mshahahe, imana akautunga le jimbo hilo. Dok, wajaba fanyi hamelange ya heze nungo hizo.
Gamanzo ni bewe mesajino. Harima uwandu wapeu. Ikao nguwapangao. Hadisi zanda Muhammad Azim. Wendawe Zambia wananyasi. Wananyasi wajewa zambivano. Zijezi tie wandu haruma mushkila. Udoka mziru. Haukankodo mrui juo banu ya disao. Shanduka juo banu isi zao. Nduka juo banu isi zao. Mrui juo mwando. Shamuiswani mduka iji. Yode mane kao mimi nga mfanyo apeli. Ya ukanera tafadwali. Rievite. Ze problemu. Za kisiasa zinu. Haukariziti ye harumwe miji ya hatu. Bahirdo jare fanya. Prefabrikasyon. Reni kawandu. Wejawe zamba. Umiso maudu. O wanadamu wawo wajiwa peyeze pokase. Évitons. Léo kanga mgamato mru. Boni gamatao azala sumani. Ngamu mgamato yeye. Chantuga ntina bwana ya hangunda mino mjiwa wa mtsuje. Tina ujua ndange hadisi ya mtsuje mtso hijua. Mtso na epreve. Nijeni ya mevano. Pisko ijoka ujanambi yeyo uongu fanyo kusudi. Ya ukanga mtungwe hadisi inu. Nendena yambie hajimbaye hajimbaye ayambe. Nikase hajimbaye nikase mbwa na aloniyo. Abunge ladhimo sisi rike mapruida. Ejo kaunika mruya information. Mruya itunde. Mruya itunde ye verifiye. Ka eske information inu ngiyo kweli au kaiti kweli. Hauka mimi kanga mniko mruya information. Zahusu mru mumbeni. Gamjo mnika information ya kisiasa. Pwe mbari. Chantina hendana invente. Histoire. Ika unge juja irende heka angio force. Emruwaja ambeka inoya ni kaha jimbaye. Njeni honda neneze consequence. Nga mjo mambia ke mruwa iwa siyasa. We imruwaza li jau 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 jau. Ika unga mjo asume mimi. Aunga mjo heya ni zambi mimi. Chantina ujua ni fabrike. De mensonge. Ika ukazi tute ne debu. Nendena ni kemwana mani mambeka ambel nongo kadha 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 kadha. No. No. Abo. Tiwono. Muhimu. Yoka ladhima ni jenifa nye kridalarmu inu vano. Ye kridalarmu nge jibaze onaba. Nivehe harmwe mesa, nivehe mesajini. Harimo wanu wa mbeni. Pisco, nga mjiremo le fumu. Ntu amini. Ya ukawomru mitami huli. Deyambe hadisi yu etunga. Uwatimru mumbude. Tinde ya tunge hadisi yu. Uwatimru mbajini. Uwatimru mhambu. Uwatimru wahebambao. Uwatimru mitandaya. Watimdu wa hebi mani. Watimdu wa hea wa shili. Watimdu wa hemba nkuu. Ye mru. Ya tunge hadisi. Yenda ya ambiye mwananyasi. Uwa mru mwama hame. Minhum mru mumbeni. Uwa mru mumbeni. Ewa bakhanu baliwe khatwarinda ba. Uwa bakhanu baliwe khatwariba zima. Seke ni mbuyeshia ya mwananyasi ya hambe hadisi. Abungu jorenga ka vane mbu ya mwambie hadisi ino. Wei hajimbaye. Wei nurdini mbaye. Eha hindri. Ndabu ya ka ya mwanadamu ya ka hambe hadisi. Wei mbu kao nga si harumamba na dasinae. Nga si karibu dasinae. Abo ladhima rituhumlwa. Na iyo haki wanduwa lituhumu. Iyo haki. Hukale huu. Ekati jatamba hadisi. Ya kwamba ni vanu. Wanduwa tuwa jamba haa.
wo mahafidhunde ya bahaji mbaye. Pourquoi wonde karibu nami? Iyo haki. Na balanga bjuka jabonje kaula mrumro jina. Nde ya nambia. Au ya mbikabane ya mambia Yusuf. Bada kamim karibu nae. Na bala mrumro jina nde ya nambia. Abu yu hasara. Ika unga irirema osonti pia. Iyo de mana nafanye kusuri. Ikawo ya mfiri inu kaitinyangu. Hukanga ijuka utsongeza. Vasoma hitma. No wenyi. Mze wa hatu mbore hafunzi. Hukaha vazi wanguo. Yatu paro vazi wayo ni wa mbeni. Yatu paro vazi wayo ni wa mahame. Yatu vazija. Yatu paro vazi wayo ne masiwa. Ezile mbeza hae, nezile zizaza hae. Ngo oblige wehenti mazarifu juu mwemrika uhambaze na wazi. Abu iyo hatore nziro. Iyo hatore nziro. Abu mimi tikio tzaha. Rahandwe jawaswili daraja hamabizo. No wenye ye, nguwa jiprepare wawaswile daraja inu. Omzo unu, kono, anukuwa na ujuovu mwa rahandwe jawawe hansi. E omzo unu gojohe hansi wajukwezi. Gojohe hansi wajukwezi. Mwanada muislamu. Eka hafanya kosa. Yo jahat sahaswama. Shange ladhimu wari parisele dalao. Ele dalao ndali. E manada muoi ya julwa ya ukayende ya towe informasyo. Ili ze tuhuma zijurantiwa. Maundu ntijojatambiwa hadisi ya manza ya mbude. Tihati yamba. Sedi sufa ose dame duwa jawandenge manu. Wanipashe hitwa na vale hadisi yondabo. Ngela dimo wanlo banu na mina sedame duwa nga miharma wana zima na mina. Kelke suwa no divergence. Shabu nambi wa hadisi ayi. Dabubini. Helenje. Wanambi wa hadisi ya helenje na nipera sedame dini muzise. Kwa ee hadisi nukweli. Aundabo. Wana mbu ya manza ni pare mwana maomar mirari ni muzise. Ni kena konfirmasyo rangu. Enge ni ambe. Awole umi minga mtsa. E mwana mamtukufu. Alimza. Ika unga muamini. Ya uka kajatunga nrabu ya hamba. Kajalala ya chojua ya mba hadisi. Hambiwe hadisi. Sheikh hadisi ngejoka traganda ya kiravi. Pisco sisi wananya wambana. Gari tukumlua uharmwe hadisi. Na havo uwari tukumuo nguona haki. Pisco ya manadamu wa isi karibu nae. Gari juka karibu nae kamyezi mguwa benze. Daima. Abori jumtsahe mananyasi alimsa. Ya aje ya andoka ihadisi inu, nga mtsako suamaa, ihadisi inu, tambiwa ni mdo fulani. Wakati uwa rilawa, haruma shahidze kaundo shasiha, imakatirilo na wayana. Rilawa harumwe balbala kaundo iliyo, imakatirilo na wayana. Rilawa yoka, kabanahe ndabe hansi watengo wa sone hitima. Na hiyo nge prepare wawo, ne famii, ya mbore hafunzi. Haukati mambiani, ya ukaya ikanga mu mabira ikaba kama bila uri harmo mjiwa mbeni abu mungoni mambori hafundika ye mungoni mwe mabila uri ya homji wa mbeni ye mungoni
mwezi sahari na subaiya za kumjua mbeni. Abo kwezi. Nartafadwa. Ripreserve emiji ya hatu. Banga miharmu mbwana inu. Mimu mbeni. Gami ndamine mwana mshangu zetuni. Umfumbuni. Gami ndamina Omar Mirali. Umbude. Gami ndamina Alimsa. Umitsandaya. Gami ndamina Mahafidhu. Umashidhi. Gami ndamina Barufu. Ndedimani. Dema babu pia. Shakartu wana. Ne mabavu ya hatu. Kartu wana ne miji. Ngari wanao na wanadamu. Ikau nguwa uharmu emiji ya hatu. Nguwa saidi yao yeyezi ya kikatili ya tendelo na asuma na zali. Sa kartuwana na mji. Kartuwana na bavu. Na ripreserve. Avec le respect mutuel. Ya emiji ya hatu. Ne mabavu ya hatu. Ritikiri. Rinikiwa informasyo ikaungizo non fonde rijavanuri zamba omisoma uduzi joti ya baya harumwe miji ya hatu na miji ijotsongeza vati hadamu bakartu wambea ndokonga minabahani kaunga mbarajei ankoru nifuwa alimsa milio gamu amini kaeti manadamu mtsofu adabu yeti mpasheo. Imru ya honda malezi. Shani kiwa fosu informasyo. Vahea trompeha. Hayamba batinokahe verifiye. Donc kwezi matukufu. Ni wandumeshia hadisi iyo. Tika ujani mwambieni. Yemba bintu tuneshia. Yahe mtukufu watu uo. Mbore hafundi harumu mjombeni. Izone zeba kwera za humu mjombeni. Hakwe mjo jemilia. Mruja mbore hafundi ya pulashewo. Abo maudu. Eka hajimida ja pulashewo banu. Abo minde na mpulashewo pisko. Abo minde nemili ya mbore hafundi. Ya pulosheo. Minde nemili ya sharafa ya pulosheo. Handumika ukastudungana na nzia. Uwabaya hatu. Wahomji wa mbeni. Razalo raweshia. Reze mbore hafundi hizo. Reze haji imidi. Reze sufiani. Reze hamada mfuahaya. Uje tangu. Uja kumumlambeo. Wonti pia, karja parushia, neze sharfa mwini, neze abdillahi msohafu. Karja parushia, swifa mbiza ho wandu wawo. Hata zende daraja, yukale umbore hafundi, hafuka jasali wa mbeni. Kalu inna lillahi. Kalu inna lillahi. Uope u, emanadamu ya kutunge hadisi inu, ya jea ambie mwananyasi alimsa. Manadamu wapeu na tena manadamu adui. Mnyezi Mungu ya johumbenua, ya mlive haraka. Enamna ya jaya patu mjombeni, aibu. Ya upuwa shewu, ya upuwa sharafasha hao. Kwezi. Na renge conscience. Be hadisi inu. Ngai joho nda hule. Na vanu. Gela adimore lewe vanu vadzima. Vanu yubwana hatu nganzu mmenyewa. Abula adima wanada muhamada wanu. Watungendrabu wajewa rambie. Rijere zambi vanu. Ridetruizewa rirendo kasi. Mambandrabu. Si watsofu adabu. Si wajewiri. Na ripreserve ye kombayinu. Pisko ye kombayinu ngiyo noblo.
Mimi personnellement, ndungu jojua ni kritike katsa atake mru. Njaparu atake mji. Njaparu atake mji. Wala nja jokubali nikiwa information ya mji, nje ni ambeba anubatino kati verifiye. Abonga mrejei encore une fois, je donne mon soutien armwe manama alimsa, piskonga mjoka hatrompewa. Hatrompewa maskini. Et ça me fait mal au cœur. Puisque Alim Sakatsu mérite à Diafumbulo na Ivano. Chendru ya kamabi information ya kafanya kusudi. Yanze ya jia teresi Alim Sa. Harmi hadisi. Iyo de mana ikawo. Tabano. Geladimu. Nifanyi alert. Chuma lesu aladimu. Nambiyo anrombeni. Wabirawo wetunga. Wabirawo wetsahandongo. Ili wandu wapuwe emiji hatu shewo. Wakerathi. Waziye. Hakwe hadisinu. Inti ya handa. Gamjoreje mifano. Roharimo wandu walo harumale jamvi. Rasiri loban. Naba tungo ndongoze ni mkiwa wandu. Siparoishi ya hadisi vanu. Yani husu mimi binafsi. Ya jayahambwa ni manama Idris Musa. Hadisi ka ukabati mdumu mbeni ya joishia. Ya tujojua kazonda bu. Okay, hadisi yo kejaparo ni honda wakatenga msiri. Sha Idris Musa tinde ya tunga. Ya tunga de mumbeni ya kahumpara mambie. De mumbeni ya kahumtunga mambie. Ya jamu bekabala hajimba ya jau jau jau. Abu ya mandrabu ti Idris. Ya mandrabu de ya kutunge hadisi ya pari Idris mambie. Ni mambie ni hadisi ya bili. Njumu mwane salize mifanobano. Mwane danje. Vaparombo hadisi banu wajau. Ya huswe manama metre el arif. E ya kahamba zendogo izo. Tidrisi. Che ya tunga. Umfumbuni. Umfumbuni. Au mumbeni. Hoka el arifu ya mfumbuni na mbeni. Mtazahi mfumbuni mbabahi mumbeni. Uwati mrumumbude. Tinde ya tunga. Chabu ya tunga umru mumbeni au umru mfumbuni. Kaindambe kabala metrela rifujao. Na mwone hatoribi yo. Ngabu umru mumbeni wajao. Ya paroringa mafoto. Ya yabeshe ya umru. Ya mbakanga liye mafoto iho. Yao. Bayi hondeleda hola hasa ni negosiatoyo. Uoti umru mbabao. Tile yabehe mafoto. Umru mumbeni. Ili Hasani yaonehe mruti hindu. No. Izo zambaba nuharumazere zozinu nga sina mezi ya umaha. Abona tafadwali kwezi. Rikerathi. Nyi wanu wa mbeni. Ika undo wenyi ya mipango inu. Mparau wananyasi mwema mbiya nrabu. Na mjema mbezendabu izo wa nyibanu. Bima na mtu subu tu zamba nyinyi. Na kumjua uka zondrabu. Na wole jawabu rajumni kani mjua tabiha kamdejo subu timdigabili. Bima na mwedao mtungundrabu mnika mwanrwanro jina waje wa zambi. Shawe mrumumbeni waka hambo kaya. Mbore hafundika josaliwa. Ima na watu uja wa zambenri. Eka kweli uka sincere. Eka kweli ngo amini. Ya ukazenu wezo zo kweli. Ujojo zambi wawe. Huka wakati uo jisha li jawabu wa joji bulwa. Wemrumumbeni waka hinda wambi Idris kabala hajimbe jau. Ima na watu uja wa zamba hindri. Kwa
ngojo kangwa mondabu ngojuwe zo na jujibu. Au ngojuwe zo wa jujibu ulo ni mdoaji mumbeni. Shango jiziho ujitie buibuini, ujende wapuse mdumbro china, ya jame ndongo hamandi zo, zimuye wewe uvuke. Leo kutuvuka. Leo kutuvuka. Wamru watunge hadisi ya ndabo inu. Itona mba, mba mfane choka uyozi. Lazima gojulihano. Pisku abo weya dui waho mjua mbeni. Weya dui waho mjua mbeni bu manadamu, watunge hadisi inu wayambie mwananya, mwanama, mwanashe wangu. Ani msamidi. Gari obligeo. Gari na tsena ngiyo dans l'obligation. Imana nyasi adim samidi yo. Hautsaha ye pe. Ye amani. Ye hae. Neze fami. Zamba ya hatu mbore hafundi. Ya vumbuwe mruoji. Piskonga muamini. Hawa mwahi wa billahi wa rasuli. Uka alimsa milioka jatunge hadisi. Hambiwa ni mrumu mbeni. Hambiwa ni mrumu mbeni. Namnaji alimsa milio ya joju waka waka mbae mbelu paro mbore hafunzi. Waka koko uparo rahama tahaji ya tunga jimbo. Ea kamwambia uonde mwenyezo. Ani mrumu mbeni. Ndeu juo rahama tahaji, ndeu juo mbore hafundi. Shali msamiliyo kajalane masivu ya chojuha ya mbandabo. Donku ngamparo yuma nama alimsamiliyo. Hoka, yemna shiori. Wadini. Yefundi, umri unu geladimo ya uuse. Nuhusa umri unu, ndo vumbuwe manada wikau ndo ya mambie informasyoni. Haukayabo, ngurisove si wananya riyo harumeba na inu. Baadhi watumuo ya ukawai hajimbayo, inu rudini mbayo, inya fulani, inya fulani. Abo ngurisove. Zabili, iyo nga indawo ya peze, amani baina ya hahe no wananyi. Familia mzembore hafundi no wananyi wa mbeni. Pisiku wa wata sisi, garjo henda wakati, rinjiri mwangalie na inoti uvenza hatu. Yone mana rajuhanza, ya mbikando ya mambie hadisi, ya vumbulwa. Ya vumbulwa. Haka wakati huo, ye ngoma ihisa, ye amani yija. Kwezi. Haukara mbaga sihara mambwana ya kisiasa. Kari sihara mambwana ya mjina mji. Na vanu mriye heza mji, gabo bando yu alifanya wa kumantere vanu. Kano, wakari tiba nungo defante mji. Si. Si. Ladi mahaina mzima dasi. Yembuwa ya hahe ndiho ya puha. Ladima defando mji, ikawo mji wakazi wanabu. Ikawo mji, warende nongoza kweli, haki zangwa. Haki zangwa. Kambeni leo wajawa fanya nai, ladima rezambe kambeni mfanya nai. Chansi na ujuu wanlalewa tasi, nijuhe, mtoja ni kazi etandra ya mrabu wangu. Hawe mbude. Hawe mbachini. Naribyo saza wanzania. Zembiyo nazido kaha ulutufu. Ritijewa risisi nkodo. Mikambe ni warende nani. Allah billahi nsina udefande mbeni. Pisiko ya miji warendao na ivano, sito hamba ka warende na hii.
aboze jo hatuma uduzamba mjo daza okayambo kamru yetsu hengu omrukansi chantsina ukaradi j'insiste là-dessus sina ukaradi batungo hadisi andabo ijeti lo harmom jombeni hautsotsai isabote mjombeni non ngamjo defende mjombeni kakukazwa andabo ngamjo condamne mjombeni ikawafanya za tulingana nao za tulingana ne masiwa mjo si condamne donc kwezi watukufu sijagano hizo ili baundike amani harumi hadisi ino emwana nyasi alimsamidio ajafanye ya demande pardon ya rditse na ya tou emwana adami kandu ya mnike informasyon ino ili rijo kunda apezima harumi lesu alalino baze telefoni na pari sarangu jana ukunda leo zaheze famili za mzembore hafundi walio vano no walio masiwani. Heureusement, tu arrives, tu amorces les bombes à la moitié. Chavajo kaba dirinziro et katina bonaveza n'a rien de problème. Yon demande ni tsahao. Au kahindi. Ti rondana na tari fantino di. Yo kaba via zanongozi nous a diri. Et famille. Mbore hafundi, wambaka abo zenongozino, abo wa ndo wandu wa karibu nae, ibana hajimbae. Sina ujua ni kubali. Ni kazi wa mzo na tuwayo, na tufunga. Sina kubali. Hauka mbore hafundi ntunjua, mimi. Njamieshi. Abo mitine mbro na juhuja. Nitunge hadi isi ni fabrike, ni nike mwanama nilina msise, humtama tizi. Gamu amini kawotino hudi ni mbae. Jonde imane kaa ungaritza hao. Imana nyasi. Hauri sekwirizi. Hauri inosante. Ya vumbuwe mruwoi. Haukaze famezino kawari tukumu. Les gens ont raison. D'une part, ils ont raison. Puisque ils ont raison. Puisque ils ont raison. Wata sina mtana na masihu. Haruma zengwa na zinu. Wali msamidio. Abo yo haki. Rituho mloa. Je ne peux pas dire le contraire. Shangamanzo. Zenongo zinu ye finalité irohe. E azamba ya jula. Omjua mbeni, remjue, ukawoi ndi ya rivaza, nguo ya tulingana nasi. Mbeni wakati huo wadure nga ze disposition za hao. Pisiku mbore hafundi, timu ngoni mwawandu, wavazi wale vaolino wakazi wandabo. Hadisi ya tuparo existe. Wakatenga uzima. D'autant plus, yetinuza Dr. Abdul Hakim, yetinuza Muhammad Ansu, yetinuza Mzee Abdul Muhammad. Hanriha, haluola, uhanuza Ahmad Amfuaha ya Sharafa, uonde mbaba, wa mbaba wa Mzee Abud, uonde mbaba, wa Muhammad, mbaba wa Muhammad Ansu, uonde mbaba, wa Dr. Abdul Hakim. Waya kamze mbore hafundi handi halula uhanduza mbaba wa mbaba hao. Setu yonde mbali ya ndiyo yao. Halula uhanduza mbaba wa mbaba hao. Dokuna tafadwali. Bi hadisi ya hababa mjuzi. Hadisi kao nge sikitishao. Geti ya mkudi. Haramu mji watu wa mbeni. Gari tunga ondrabo. Reja rezini kawana nyasi. Weja weza mbabano. Wakati kawizo hadisi. Zatu parofanyishi haramu mji wa mbeni.
mimi ngamlabo amini ngamwendo nafanya 64 ans nja parushie hadisi ya mzimbori hafundi hiyo rangu nazara tarjere konde leo yenu. Tika hire nga juzi masihu aminui. Bahi wone shia. Wona juhabo tasi la premier chose tipara mjomba hangu wa shimwaja. Ika wiparo shia. Timambia boshe. Tishia hadi sijana alimsamindi yo amboka. Mbore hafundi hafu. Kajasoliziwa nabano ila vagence ya docteur Abdul Hakim na Mohamed Ansu na waziri Mziabudu ariba lango avangeo hasibabu mbaya hao e hadisi yonja paroishia shehani jibwindi amba waha information yo mauvaise information ti hadisi ya parojiri o wakati ula Luna kautaha ni juwe. Embore hafundi hakusu Dr. Abdul Hakim au kajamuhusu. Kajamuhusu. E hakusu Muhammed Ansuima au kajamuhusu. Kajamuhusu. E hakusu Mzee Abdul Muhammed au kajamuhusu. Kajamuhusu. Hai. E uwa nwanuwa jofanya vajansi za barindi. Na nungindi. Wakatula tika oblige ni fuye. Ni tzahimbabi ye tarehi. Yembore hafundi. Ni hunde kazi nundrabo. Za chopangi wa zendazani kwe mwananyasi. Ya jayambe. Zipwewe mjua mbeni sheo. Buwana. Mbore hafundi. Hafu. Kabajajiri ensida yoka yeti mru yoka kaswali wa mbeni. E hadisi inu. Kaija yoya nrabo. Kabajaparo famru mbeni. Dahi jeke kajaswaliwa. Minuhumu mbore hafundi. Hokati tundu, tijua embore hafundi wa indo. Wei mwengwa ni mweze kuhani za homji wa mbeni wakayahu. Hokati mwonesani kai mbalie, ilona mbore hafundi. Handika lolo handu za sharafa. Sharafa wonde mbaba ya zaya Dr. Abdul Hakimu, ya zaya Muhammed Ansuimu, ya zaya waziri Mziabudu. Basi. Bahi. Andika lolo handuza mbaya hao. Empwe mbar. Empwe mbar. Inge tika ujanifanye apeli lolo kana baraka. Hausui plie. Imwana mali msamidi. Yakiravi. Hoto kufuwae. Il y a dénoncé mon quand il y a une information. Puisque l'information nous a coûté cher. Tôt ou tard. Tôt ou tard. Et nous avons voulu. Puisque tu es en bas de nous. Encore si tu es en bas de nous. Si tu es en bas de nous. Si tu es en bas de nous. Na préserver nous. Si tu es en sécurité. Leo kanga mwatake mrumbe niti atake. Imwanama matalani lewa mjojo vumbu wa mrumbe anga wanukoto vumbu la bahakaba. Eka leo nga mwatake mrumbe niti atake mwadabdu hamadi. Amwa mtake ya personalite mwadabdu hamadi. Leo mwatake mzee abudu ti atake mzee abudu. Nga mwatake Dr. Abdul Hakim ti atake Dr. Abdul Hakim. Shanti melange omji wa mbeni ni fabrike de fausse information njeni kemru yende ya tozo mji wa mbeni sheri. Yende ya upuwe esharafa babu nga bajuka bayala mchina mchi. Inubana ya siyasa. Chenu timbana ya miji. Mile unti na ukubali personel. Ma je le di ho effort. Aucun regret. E kamru hatake mdumu mbeni. Na matake. Je m'en fous. Shati ya tako mjwa mbeni wakati kao mjwa mbeni guo innocent. E kao mjwa mbeni wafanya error. Wula wanenga zijabu nga mjokaya. Na mbeka wa mbeni wafanya na ize nubo zinu. Chantina kubali wa mjombeni uje urarilwa. Wakatika kwa jafanya nungoyo. Sina kubali. Pisikuwe mbuwa ya hangu ndo mjinazaliwa. Amjofanya nizofanya nisofo mjombeni. Shaka ijambeni wafanya na iza mbaa.
Iyo haki zambwa. Cha watije wakazi wanrabo. Watije wakazi wanrabo. Baku ajaparo kaya ike kwa swali ya mru ya hafa. Minu humu mzembore hafundi. Nyezi mgu ya joku mrehemu. Doku iyo ya nchongeza mrejeiwa. Mjena beka hewe. Hewe. Ni wanru wa mbeni fabrikeo. Ze fausse information. Mwezi ni kawanu. Nga mwanzo mtio wanadamu wanu haruma ajali. Omwiso waje wabitiziwa ajali. Nyinyi mbaki insécurité. Kam jama zamba ni nyinyi. Radio juar mjibuni. Sham tsende mpanga ndrabu mwede mnika wandu mjamu mataharma ajali. Babu ni maadui. Alimsa milio kajatunga. Hambiwa ni mdumu mbeni. Mdumu mbeni hafabrike. Ya informasyon ya ndrabu yinu. Ya ushi chuk tene debu. Itona ni droit ni gauche. Hajamba kani ndambe jao ndambe jao. Malheureusement manama. Haji trompe. Kaja verifiye. Leo wejoni kwa formasyon ya mbeni. Unipara ni hajimbaye. Unuseka eno kwa kada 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 kada. Izo kweli. Uverifiye rangu. Upare nurlini mbaye. Uverifiye rangu. Engwe uhe uzambe. Chamdra tiye hambaba tinoka haverifiye. Pisku ngabu wandu wafanya ukusudi walimete haruma pieji wanu. Mfumbuni leo wangu jojanambi yokabala ela rifuja uja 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 uniheni zambeba anu paf zulie kazonda wabu mide na teresiwa yeye haji proteje ni vini konu kipe ile poka sese mwa mide joka usubise mide joka usubise abo mruna tire antasyon. Mdu ya verifiye za informasyon zinu. Mdu atikili hatilo haruma pieji. Baba ni mbwana inu ze pieji ngizo zinji. Kana rendera mbu wanu wanundrabo. Bangu ajuke ya wazambe wakati uo. Wanadamu pia mwa waringa uka wanandu wanzandrabo. Woto tunga walekeza. Tu se kalkwile. Tu te kalkwile. Inge kwezi. Mtu anza nike mle. Tika anza nifanyi apeli inu. Koso ni mwema na maali. Msamilio. Mnashioni, mwanadamu ya hunda malezi, mwanadamu ikao watwani, ya zala ni wandu watukufu, ya juo kambeni ikontujini, hama hame yonde tanda. Ya jia demande pardon, jumaze fami, za mzimbore hafundi. Ikao ndowe shia, ihadisi ino. Ya ritena ya keradi, ya denonse mwanadamu woi, hauri sove si wanaanya, ika ungari tukumluao, ne tukuma iyo wanadamu wa ungaona haki, pisiko nga wana ukasindo wanuwa karibu na alimsa, na dima wali tukumu. Ya risove, ya sove onori ya hatu, ya ukasiti ndo wanu rambaza nungo hizo, emruwa ya julo, kwa wakati wumbe ni warengeze dispozisyo za hao, ne mrikao hafabrike, zendabo zinu za kauja zambwa. Haukazi fabrike wa. Timambia niyoka mnyezi mguna mrehemu mbore hafundi. Hemba tare himtinti na ambiwa. Uomu ngoni mweze kuhani za mbeni. Timru ya johufe kikaswaliwa. Wala kazi japaro kiri mbeni wafe mru kikaswaliwa. Uomrika uhanza umji wa hahe. Haubama ngaboze tare hiza hahe ni umji wa mbeni. Awe mwanadamu huo, si haki, mwanadamu ya hafa takriba ni rulona mahame ngumiranda runa. Ya jea vaziwa vao, latu lingana nae. Na hao, nga mjiunga anyono waduhuze, ika wakoza, heze nungozi inu za kazambwa, ndongo ika ukazijaparo fanyishiha. Rike mshibani ya ukayabo, riwaswili vanu vaziro, ya kujardundua, uwafuwa hatu, rewa kazandabu, abu kwezi, nari nale shetwani, haina mru pangu mpangu hamanda unu, na jea wambiwa ye, ya tiji haunika mru, mru hawamba, limbwa na yatu nganzu mmenyewa, he mipangu inu, ya ukangarjore mkiwa mipangu ya ndabu, rijeri ya mbivanu, ilirione he kasi wangu wanzandabu, kasi wa jewiri,
si watsofu adabu. Eni ya hafa na rimrehemu. Ritijerniki wa hadisi za wafu. Rijari wa hezabu juuri wa vazavau la tsulingana nao. Nartafadhali kwezi. Imadui. Imadui huka madui. Yambeni wa fabriki zendabu zinu. Wakaanza wasise mwananyasi alimsa humtamantini. Kabati ya dui hamadani na mnyezi mungungu mmononi kana humsuwa mihini isha adhautala. Mnyezi mungu jali. Mliwazo haharaka zendabu na uyadu imopanga mwakaanza mrote mwananyasi alimsa milio. Bisuka alimsa milio kajazala mbeni. Katujue za mbeni. Izo hambiwa ni mdungu mbeni. Abu nyinde madui. Nyinde madui. Nge. Wana shahangu. Watatahangu. Wanaama. Nartafadhali. Ripreserve miji ya hatu. Riibame. Ritimelange ne siyasa yinu. Mimu mbeni. Ngamwano ne yezi asumani ya zadi. Ngabulebea la muhada abduhamadi. Mwa wabazima na asumani azadi. Shantu rongole ya mbeni. Mwada abduhamadi katu rongole ya mbeni. Nga mrongoleyo, upande, wakisia seka ondo nliyo. Ni wanao neyezi ya kitujari asumani azadi. Mwada abduhamadi katu rongole ya mbeni. Ngurongoleyo upande, wahele jamfi. Abu kale umi hajimba itirongowa, umjiwa mbeni, utitilu abu hari. Tiba hirtijeri tungu, hadisi za ndabu, za wanduwa hafa. Rinika wanduwa zambe, hadisi kau kazitaparo ufanishia. Kazitaparo existe nul par. Ngenga mtsaho, ze somaha. Uwanduwe shie hadisi, ya hamba banu, ni mwanama alimsamilio, ya husu mzembore hafundi, ni wambie ki hadisi yoyo, yo hadisi ya ndabu, ya tuparo existe, na tuparo ishia, harumu mjwa mbeni na ngosu kuna za lato johonda leo. Mnyezi mungu nga mbeho ze fatia. Mnyezi mungu ya jagi. Emru ya tunga ze ndabuzimu. Yende akawuzambie mwananyasi ya limsamilio. Mnyezi mungu ya mswarifu haharaka. Ya julihane. Ya ukayende mwenyele jungu. Landabolino. Ya kahanza ya tie. Mwananyasi ya limsamilio harumu ajari. Hukati sambabano. Ikanga Muhammad mbili mbeni abo batsina na mbori hafundi. Ukawu mbri anza umji wa hai. Ya Obama. Nliyo makini holi honde ze hadisi. Obahanu ya liyo nguombele yo mji wa mbeni. Heri. Abo mnyezi mguna benuwe. Ea dui. Utihinu. Ya kautunga zendabu zinu, ya zambie mwananyasi ya limsamilio, ili ya ngamiza limsamilio. Pisko banunu ya dui ya kafanya, kana mtunge, ema anakuwa minga mtsorongowa, umfano tsa uwo. Ema natu ni parendri, ya namba kabu hajimba, ambe hadisi ya mbore hafundi. Ndabo ya juwa kahakahamba nrabo, wanama. Shangu parwe mwanama, yuti mumbeni, utujo verifie, utujo wakakweli ya utikweli. Bawungu jo yamba. Shaka haka anza yamba, we hadisi ya kaujini ka certitude kayo hadisi ya kweli, hajokani kayo mimunyiyo, ti yamba huswanifu. Shema natu ni para, ndabu ya kabujua kazondrabo. Ndabu ya kabujua kazondrabo. Kani para hajimbaisha, hajimbae mujo kazondrabo ya hadisi nukeja existe. Abona ni para mdo jina, utujua. Ye mdo. Il a fait exprès la personne. Afanya kusudi ya piège, ya mwananyasa limsa. Mais s'il était sincère, ya uke hadisi existe, hajoka hani parami imi, ambabu hambe hadisi ila. Kwa tijoya yamba huswanifu kakweli. Shima natu ni para ndawa ya joka zonrabo. Ya hadisi keja jiri mbeni, keja paro jiri. Mbeni kapita paro famundu keka swaliwa. Ya tujo saliwa ndi ya jojideklare kaye kafiri. No kabati mdumbeni ya jideklare kaye kafiri.
J'ai hadisi, nous yam zumbure hafundi. Non, c'est pas vrai, ça n'a jamais existé. Ça n'a jamais existé. Yemundo akaujua kangufanyo yadu yi. Kangam paro, mruti mumbeni ni mambi yambe. Chamingam rungoba ni tous les jours. Tous les jours. Hajokani para. Ambe buha, evane manotso ambe hadisi lendi. Chafanya kusudi. Hafanya kusuri, kana ni parali, msaba uo, wati mumbeni, kana kutu haverifie, ni msise wa mtamantini, nende na mangamizi, omiso wa mbeni wende wa mdeye, omiso wa mbeni wende wa mto, wa mpweshe hitwa, uonde ya duyi. Uonde ya duyi. Uonde ya duyi watu sonsi pia. Oka haka anza rangamize mwana nyasi ya limsa midiyo. Haka anza mrende mruti hindu. Donc, on pardonnera pa. Engenga mkazo yabo, hauweha, yeri salayino, yokani wandwa mbeni mpanga wazenda wazini. Nyiti wandwa hindu. Na tena mnyezi Mungu ngumlaanini. Haukanga mtunge zao umjiwa hatu. We sifulo nai. We rendwa nai. Nivehe mesajinu harumwe manama alimsa milio. Yake radhi. Hoka yemru mra Mungu haku. Yajia demande parto. Yardia ya denose manada muoi. Ili uwananyasi wa mbeni. Uwazewa hatu wa mbeni. Wajula wa harumwe tuhuma. Yuka witi hajimbaye, witi nurdini mbaye. Pisco tizamba vahamu. Tizamba wambeni wa unahaki kawarituhumu. Hauka si karibu na ali msamidiyo. Awe tuhuma yu yonge juroha wakate mwanadamu ya jujurwa. Shanga mumlabiyoni amini. Hawadwahi, watawadwahi, wabillahi wa rasuli. Hawadwahi, watawadwahi, wabillahi wa rasuli. Hawadwahi watawadwahi wabillahi wa rasuli. Ihadisi inu njaparo ishiya na mutiza lambeni. Hata njenga mina mahame ngumirandaru na mine. Juzi ndo nakawishia imasihu mshelwa jana. Na juhabo tasinayu uzisa. Na hunde hadisi kwa ihadisi ke njaparo ujiri harumu mjiwa mbeni. Shamyezi mgungu juangamiza imwana damu mumbeni. Ya tunga zendabuzinu ya kahanza pieje mwana nyasi alimsamidi. Uwandu wa mnyezi mga jumangamiza isha bahutana. Pisko yende mwenye ufabrike za rabuzinu. Ya kahanza. Ya salise imananyasi. Alimsamilio. Erez manga sivano. Gardur sove onweri ya imananyasi alimsamilio. Henna mnarimju wao. Ya uka yemana ya lelwa. Yemana manzamastehi. Manzamalesi. Watwani. Ya zalwanema watwani hukambabaha hendo wania. Mwengu ni mwandu wa wania stiklari ya kikumoru. Kaja paro pondosheo, yeti mtsofu adabu. Shaha piejelwa, comme tout le monde peut être piégé. Tijojua ni piejelwa, ni moroni. Tijojua ni piejelwa, ni mfumbuni. Tijojua piejelwa, ni mitanda. Abo sa reste à nous maintenant d'être prudent. Ye erreur kaiti alimsa. Alimsa ha piejelwa bo wadeta hangu bo anama. Ha piejelwa. Il faut qu'on sauve notre frère. Il faut lui sauver honneur ya ahi. Pisco ha piégé lo ni mruwa peu, ya panga mipango ya nrabo, ya jia mnike ya yambe, ili ya msalise mbwana, ukabane mbwana inunga sivano, garamba unrabo, ije itie mkodo ya miji na miji. Yonde mana namba kana represerve miji hatu, riti melange ni mbwana ikawondo roniyo, gasi harma mbwana wa kisiasa. Ve gamati wa doamana wa kisiasa, harma mji wa mbeni, jene riena futu, ikange kinyume, eka hafanya rongombi la dima ya gamatiwa. Eka umjombeni maudu. Upuwa maha urende na ihar mwema siwa. La dima umjombeni uhukumulwa zambwa. Cha on peut pas mélanger la politique et nos villes. Préservons nos villes hors de la politique. Riti mélange. Ngari wanao na wanadamu. Ika ungwa wemilia yezi ya peu. Ngamiza uyenzi. Kabati mkumumbeni na paromni kabamuga anu anduwa heyezi. Miu wa gamata. Shanti na ujua ni wa melange na mjua mbeni. Ngamjua wa atake ze personalite za hao. Nambika uwanduwanu wa peu. Uwanduwanu wa renda unai. Jena mna koma uda mjua atake mfumbuni. Natake moroni. Natake mtujini. Natake etc. Shanti na ujana atake mjua mfumbuni.
Sina ukubali nikiwa false information. Ya fumbu ni njeni ya bevano. Vatino kati verifiye. Yonde mana na buka ya imanadamu ya kautunga za nungo zino. Ila fe ekspre. Pisko kaa kanza za nungo zambwa. Haujisa hazo. Hoswa nifuwa hazo. Woya kauji aswire kai hadisiyo ya kweli. Hajoka hani paramimi ya mpremiye. Pisko jesu ila 24 sur 24 na mdongo. Hamba buha. Jibu wambi hadisi ila. Mesil mapaple. Na kwa ya juwa ukaa ya hadisi yonrabo. Me ila fe ekspre yokana ni parali msa. Dawe iti mbeni katu juwa nongo. Kana uta hajue kazo kwa ila ukate nabu. Ni mambi ya informasyon niye balanse. Abu uonde mana na mbaka uonde ya adu yuwa hatu. De ya kupanga info. Fosa informasyon ya ni kali msa. Hakunda nongo ndi. Ijambo kali msa ya nandabu. Ijambo ka uwandu wa himba na inu nga ubanu. Wa ujumo tome ndabu. Uwe kaza wandu ndabu. Agunga renda ora detuizewa. Mbwana. Donc verifio nos informasyon. Verifio. Inende mana. Ika ukanga nga mtowo informasyon vano. Ni juwawo umuiso wahayo. Mi ukane ze elema taba ze elema tazimu. Ze elema tazimu. Njaparo atake mbwana. Ni done informasyon vatino kanga mina ze elema. Ama posesyon. Puisque zila nga zini kuvre nga zini sekurize wo. Sina ukubali mdo ajana mbiye dosye vano. Ya mitsami hundi. Tu ve mne dire. Mjwaga kangu anzo ni yambe. Ah. Yambe wewe. Haunto nurenge vano live u yambe. Chant sina mji ya harma informasyo ya mji. Amjwa nji ya harma za informasyo za wana adamu ikangu wa harma ya zinu wa. Watabisha uyenti ya hatu. Wayangamizao. Emaesha nga umadziro. Wananyasi nga ukharuma ze prison. Wananyasi nga ulo wawo. Nga mjo wataki yago. Pisko nga kosioneo. Nga kontribieo. Harumezi rigonda ukharuma yenti. Shemiji kwa tu kosione. Wanada mundu wa kosione ubandi. Shatinde miji ya hatu. Doku yonde manu nabake. Mwanada muye uwa peu. E mwanada muye kafabrike za informasyo za nabozino. Ye mwanada muwa peu na tena adui. Haka ujuo kanga mwendo na pieja limsa. Pisko se un tip très éloquent. Se un tip combatif. Se un tip kao. Gena ora. Na nende na tumeza na bozi. Nuni mwambiye ni mdesande. Katuwa na adamu wajomba ka. Non, se menteur. Wamni keze etiketi zontipia. Non, on est là. On va sauver notre frère. Et on lui sauve. Pisko katu merite. Yeti mwana adamu wanzandabu. Yeti mnafiki. Yeti mtuhuadabu. Yeti mjewiri. Yemdu ya mdamalezi. Hapiejelwa, on reconnaît que hapiejelwa, nasi yonde mana nabuka, la di même rika ou hapiejelwa yi, yam denonce, ilo wanadamu wamjouwe. Mais, yambwana ya hatu ngarduka wazima na mwana nyasi alimsa jusqu'au bout, hata mpaka, yedevla ya haki, yuwasulo masiwani, ngarjumu imidia, nasi ngarjumu mdefande, kor e am, pisko yamwana nyasi ngarimjuwa wo, yamartaba hahe, yamwanadamu ya zalo, ya hunda malezi, mwanadamu, mwanzamastehi, mana yasoma radini radunia abo je défendrai mon frère Ali Musa jusqu'au bout. Ce n'est pas notre ennemi umjombeni ye ennemi wa hatu umjombeni de yatunga ye fausse information ya jayamnika. Donc où on le na problème de minaye njohenda jusqu'au bout shanga mdefende imana Ali Musa na minga mdefende corps et âme haina wakati puisque Ali Musa katu merite. Ya jia trete wa hidwa shicho humladimu. Pisko ye mwana jamana. Ye mdru ya laharma mji. Ye mdru ya mdra malezi. Ye mdru watu anii. Ye mwana adamu kau. Ye hamba ze kwedi. Shale uha trompelwa. Jena mne kau mjo trompelwa. Jena mna kumraji ye jo trompelwa. Donc ce n'est pas la faute d'Alimsa. La faute de mdru ya fabrike e fausse information ya mnikayo. Enge gamtahoze soma. Zahangu na minani, nga mtahoze swamaha, ni wanrombeni. Mswamihi, imwana nyasi alimsa, haukakaja tunga ndongo ya hamba, shahambi wanrongo ni mdumu mbeni. Hapiejelwa, jena mnakomi mwana hanyu na lambeni. Tijoju wanjeni piejelwa, ni mumdimani vanu ya nambi hadisi, ni njeni ya mbe na we hadisi yotago. Ya varamu ana de mwonsu, imwana woi alimsa, yeti mwana wapewu. Yeti mwana yalelwa
harmotu vadabu. Shaha pieje lwa. Abwe yadu iwa hatu siwa mbeni de ya pieje mwananya salims. Assalamu alaikum. Wakati wa satena kamizimu wa benze. Isha vafan. Asante.